Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Jioni ya leo tokeza jambo jipya katika maisha yangu. Bwana Yesu. Jioni ya leo tokeza jambo jipya katika maisha yangu. Ninakuamini ya kwamba leo itakuwa ni mwanzo wa hatua nyingine katika maisha yangu ya rohoni na ya mwilini. Asante Bwana kwa sababu imekuwa katika jina la Yesu. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Haleluya. Mungu akubariki. Unaweza ukaketi. Yeyote ambaye ni mgonjwa anasikia maumivu sasa, kama unasikia maumivu yoyote sasa, inua mkono pale ulipo. Katika jina la Yesu, Bwana akuponye, Bwana akuguse, uwe mzima tangu sasa. Katika jina la Yesu, maumivu yote kwisha kuanzia sasa. Damu ya Yesu na ikufungue katika jina la Yesu. Amen. Unaweza ukaketi. Haleluya. Amen. Mungu awabariki. Tumekuwa na leo ni siku yetu ya tatu Tumekuwa na siku yetu ya tatu leo. Ninaamini Mungu ana makusudi mema na maisha yetu. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Nguvu ya damu na madhabahu ndio somo tunaloendelea nalo. Nguvu ya damu na madhabahu. Tukajifunza kwamba kuna watu wamekwama kwa sababu ya damu ambayo inawamiliki. Tulijifunza jana kwamba damu ndio inayokumiliki. Wewe hauimiliki hiyo damu. Sawa sawa? Wewe hauimiliki hiyo damu. Hiyo damu ndio inakumiliki wewe. Ndio maana hakuna kabila la mtu. Yaani hawezi kusema mimi ndio kabila langu na nina maamuzi na kabila langu. Hauna maamuzi. Sinaelewa? Hauna. Umezaliwa katika hiyo kabila lenyewe ndio linakuongoza. Umezaliwa katika huo ukoo wenyewe ndio unakuongoza. Damu inatawala maisha ya mtu. Kama kwenu mnazaliwaga na magonjwa fulani, usipo kuwa mjanja utazaa watoto wana hayo magonjwa. Kama hajakupata wewe, yatapata watoto wako. Haleluya. Amen. Kama hajakupata wewe, yatapata watoto wako. Kwa hili jambo tunajifunza kwa sababu kuna mahali Mungu anatupeleka, lakini kama hatujavuka hiki kituko hiki, hatuendi. Tutazeekea tunapiga maktime. Watafanikiwa wengine mbele yetu tunaona. Sawa. Kwa hiyo watu wengi walikuwa vizuri katika njia ya Mungu, lakini kwa sababu ya damu walifeli wakaishia njiani. Leo nataka tuangalie watu wawili alafu tuende kipengele cha madhabahu, kwa sababu tunasema leo tunaanza madhabahu. Sawa. Hebu tuanze tukaangalia Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6 inazungumza habari ya Gideon. Gideon aliitwa na Mungu. Sawa sawa. Gideon aliitwa na Mungu. Alipoitwa Gideon na Mungu, moja ya kazi ambazo Mungu alimpa ilikuwa ni Gideon akazivunje madhabahu za nyumbani kwao. Kwa sababu nyumbani kwao walikuwa wanaabudu nini? Mizimu. Nyumbani kwao walikuwa wanafanya ibada za sanamu. Sura ya 6 yote hii unaweza ukasoma. Ni story, usisome kwanza. Yesu asifiwe. Amen. Hiyo kila mtu ataenda kusoma nyumbani. Natoa maelezo. Sawa sawa. Akaambiwa Mungu amemtokea tena kwa muda. Mungu anamuelekeza. Kwa muda Gideon anamthibitisha Mungu.
kama ambavyo leo umeokoka na kwa muda umemthibitisha Mungu, na Mungu amekupa kazi ya kuvunja madhabahu za ukoo, madhabahu za familia, umaskini, mateso, ndoa ambazo hazisimami. Bwana Yesu asifiwe. Watu kufa kabla ya wakati, magonjwa bila mpangilio. Mungu alimpa kazi Gideon, nenda akavunja madhabahu. Akaenda akavunja madhabahu, akavunja madhabahu. Baada hapo Mungu akamtumia kwa kiasi kikubwa. Namna ya ajabu sana Mungu alimtumia Gideon. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukija ukisoma sura ya 8 ya hiki kitabu, Waamuzi sura ya 8 kuanzia mstari wa 22. Hii naomba tusome. Waamuzi sura ya 8 kuanzia mstari wa 22 mpaka 27. Soma. Waamuzi sura ya 8 kuanzia mstari wa 22. Ndipo watu wa Israeli wakamwambia Gideon, tawala wewe juu yetu, wewe na mwanao na mjukuu wako pia, kwa kuwa wewe umetuokoa na mikono ya Midian. Taratibu kwanza. Baada ya kwamba Gideon amefanya kazi kubwa, sawa, Mungu amemtumia kwa kiasi kikubwa, watu wakaona huyu wana Mungu huyu, wakaenda wakasema, sasa Bwana, hebu uwe mfalme juu yetu. Gideon akajibu vipi? Gideon akawaambia, mimi sitatawala juu yenu. Mimi sitatawala juu yenu. Wala mwanangu hatatawala juu yenu. Yeye Bwana atatawala juu yenu. Yeye Bwana atatawala juu yenu. Kisha Gideon kwanza, ukisikia hili jibu la Gideon, unaweza ukasema ni la akili sana. Eti unaweza ukasema ni mnyenyekevu sana. Anataka Mungu atawale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ngoja nikwambie, ukienda sura hii ya 6 utakuta Gideon wakati Mungu anamtokea. Gideon alisema sisi kwenye familia yetu, kwanza uko wetu ni maskini. Kabila langu ni la mwisho. Yaani katika kabila langu katika Israeli ndio la mwisho. Na ukoo wangu sasa na sisi nyumbani kwetu ndio wa mwisho. Yaani kama ni maskini, sisi ndio wa mwisho. Alafu na mimi mwenyewe ndio sina akili. Kwa hiyo sina chochote, mimi ni bumbumbu. Mungu akampa chance Gideon kwamba mimi nakuona wewe sio bumbumbu, na kuona unaweza ukatawala, na kuona unaweza ukamiliki. Kitu anachokuja kukirudisha Gideon hapa sura ya 8, Gideon anarudisha ujinga ule ule ambaye alisemaga mimi ni nani? Ni bumbumbu. Mimi siwezi kutawala, ndio tafsiri ya Gideon. Kama alikuwa anampenda Mungu kweli atawale, Mungu kwa nini ameenda kumtafuta Gideon? Kwa nini Mungu asingeshuka atawale mwenyewe? Mungu ameenda kumtafuta Gideon ili aokoe taifa lake. Alafu taifa sasa ndio limekaa kwenye mfumo. Yesu asifiwe. Amen. Ndio limekaa kwa nini? Kwenye mfumo. Sasa Bwana, hapa tumekuelewa, tuongoze. Jamaa linasema mimi mambo hayo sijazoea. Na watoto wangu nao hawajazoea. Alafu endelea kusoma kilichofuata, akasemaje? Kisha Gideon akawaambia, mimi nina haja yangu. Anasema hivi, nina haja yangu, kuna kitu kinanisumbua moyoni, hicho ndio ninachokitaka. Nitakayo kwenu ni kila mtu kunipa hizo pete za masikio ya mateka yake. Sasa unaweza ukasema sasa huyu jamaa kumbe basi kwa sababu alikuwa amegoma ufalme, alikuwa anataka hela. Basi wampe hela tajirike. Akasema watu wampe pete za nini? Za dhahabu. Endelea uone anachoenda kukifanya na hizo hela. Kwa maana alikuwa na pete za masikioni. Watu walikuwa wamevaa heleni za dhahabu. Kwa maana walikuwa na pete za masikio za dhahabu. Kwa sababu walikuwa ni Waishmaeli. Wakajibu, tutakupa kwa mioyo. Basi wakatandika nguo chini. Wakatia humo kila mtu pete za masikio ya mateka yake. Na uzani wa hizo pete za dhahabu alizotaka ulipata shekeli za dhahabu 1,700. Mbali na makoja na bidani na mavazi ya rangi ya zambarau. Utajiri wa maana. Twende. Waliokuwa wameyavaa hawa wafalme wa Midian
dhahabu. Basi Gideoni akafanya naivera kwa vitu vingi. Tulia sasa. Baada ya jamaa kupata hizo hela, dhahabu za kutosha, kilo za kutosha za dhahabu, vitu vya thamani, akafanyia nini? Soma hapo, msomaji utaandika. Akafanyia nini hicho kitu alichokipata? Akafanya naivera. Akafanya naivera, akatengeneza sanamu kwa vitu vile. Endelea, malizia. Akaiweka katika mji wake. Mji huo wa Ofra. Nao Israeli wote wakaenda na kuiandama. Wakaiandama tena. Kwa ukahaba huko. Nayo ilikuwa ni tanzi kwa Gideoni. Ikawa tanzi kwa Gideoni. Na kwa nyumba yake. Na kwa nyumba yake. Ishi hapa. Gideoni ameenda kurudia kile ambacho baba zake walikuwa wanafanya. Pamoja na kwamba Mungu alimtokea. Pamoja na kwamba Bwana amemfanyia mambo makubwa. Lakini Gideoni ameenda akatengeza tena nini? Sanamu alizozivunja yeye mwenyewe kwa mikono yake. Sasa wewe na mtoto wangu mimi ni Gideoni kwa sababu yuko kwenye Biblia. Ni Gideoni. Gideoni alikufa vibaya. Kwa sababu Biblia inasema ikawa tanzi kwa yeye na nani? Na watoto wake. Amerudi kwenye sanamu. Damu sio kitu cha kufanyia mchezo. Damu sio kitu cha kufanyia nini? Unaweza ukawa hapa ni mwimbaji mzuri, lakini ibada za mizimu upo. Sinaelewa vizuri. Kwenye ibada za mizimu unasema tunajengelea kaburi. Tumani kujengelea kaburi ni mbaya. Bwana wewe, si ni wazee watu na waenzi. Wewe ndio uko. Kama ni kutengeneza pombe wewe ndio umbo. Tuna waenzi wazee. Kuchinja mbuzi kwa ajili ya kafara umo. Lakini kanisani namo umo. Damu sio kitu cha kufanyia mchezo. Damu sio kitu cha kufanyia. Ina uwezo wa kukurudisha duniani mara moja. Ina uwezo wa kukurudisha duniani mara moja. Gideoni pamoja na kwamba ametembea na Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida, lakini amerudi duniani kwa speed ya 5G, mwendo kasi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kwa tunapokuwa tunajifunza hivi vitu zingatia. Ndio maana Biblia ikasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Mtu anaweza kaanza vizuri lakini damu ikampotosha. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nani anajua kwa nini Musa hakuingia nchi ya Kanaani? Nani anajua? Nani anajua kwa nini Musa hakuingia nchi ya ahadi? Alitenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwambie mwenzako damu. Damu. Ilimzuia Musa asiingie nchi ya ahadi. Damu ilimzuia Musa asiingie nchi ya nini? Ya ahadi. Haleluya. Kwa nini alipiga mwamba mara mbili? Kwa sababu alikuwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Alimkosea Mungu kwa sababu ya hasira. Kwa shida pale sio kupiga mwamba mara mbili. Shida ni hasira. Hasira hii imetoka wapi? Musa alikuwa ni wa kabila gani? Musa alikuwa ni wa kabila gani? Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi. Kutoka hiyo ni 2 mstari wa 2. Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akawa binti mmoja wa Lawi. Maana Musa alikuwa anatoka kabila la nini? La Walawi. Sawa. Sasa nikuonyeshe hii kabila la Walawi. Walitokana na mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Lawi. Sawa. Haya, huyu Lawi, hebu nisomee Mwanzo 49. Mwanzo 49 6 na 7. Soma. Wakati sasa baba yao Yakobo anagawa urithi, kuna kitu alikizungumza kwa ajili ya kabila la Lawi pamoja na Simeoni.
Mwanzo 49:6. Nafsi yangu usiingie katika siri yao. Au ni Simeoni na Lawi. Ukianzia mstari wa 5 utajua hapo. Tuendelee. Endelea. Fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimuua mtu, na kwa ukaidi wao walikata mshipa wa ng'ombe. Ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawa katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Malizia tena, endelea. Yuda ndugu zako. Kwanza ishi hapo. Anasema hivi, hasira yao, ghadhabu yao haikuwa na maana kwa sababu waliua nini? Kwa kabila la Lawi ni watu wenye hasira. Sawa? Kwa sababu baba yao ambaye alikuwa ni Lawi pamoja na kaka yake Simeoni waliendaga kuua mtu. Waliua kijiji kizima, sio mtu, waliua kijiji kizima. Kwa sababu kuna kijana alibaka dada yao. Sawa sawa? Kwa jamaa wakaua kijiji kizima. Sasa baba yao wakati anatoa urithi, anabariki akasema hawa jamaa ni wajinga, wana hasira za kijinga. Na mimi sitaki niwe sehemu yao. Mtu akisema hataki iwe sehemu yao, maana yake hawapati urithi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama unasoma vizuri Biblia, Mungu alichukua kabila la Walawi. Hawakuwa na urithi wa aina yoyote katika Israeli. Wametawanyika tu, wanatunzwa tu na wenzao. Kwa hiyo Musa alipiga ile mwamba mara mbili kwa sababu ya hasira. Hasira ambayo inatoka wapi? Kwa babu zake. Aliua mtu kule Misri kwa sababu ya hasira. Damu ilimzuia kuingia wapi? Nchi ya ahadi. Damu yako inaweza ikakuzuia kuingia nchi ya ahadi. Kuna watu wana hasira mpaka wanakoromeaga mabosi. Yaani bosi amekuajiri na hauna hela, alafu unamvindia kifua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alafu akikufukuza kazi ndio jamani, ile kazi nilikuwa naitaka. Ndio ushavuruga hivyo. Ushaharibu. Mwambie mwenzako damu ni mbaya. Isiposhughulikiwa. Sasa ili mtu atoke katika hizi laana, katika haya mambo ambayo tunasema, ili atoke anahitaji damu. Sawa sawa? Ili mtu atoke kwenye vifungo vilivyosababishwa na damu, inahitajika damu ili mtoe pale. Ndio maana Agano la Kale mtu alikuwa akitenda dhambi, anaenda anachinja mbuzi, anachinja ng'ombe ili dhambi yake ifanye nini? Ifanyeje? Isisamehewe, ifunikwe. Ili dhambi yake ifanye nini? Ifunikwe. Jana niliwaambia tofauti ya msamaha na kutakaswa. Kusamehewa. Sawa. Kama mtu alikuwa na shida fulani, laana fulani, basi alikuwa anaweza akatoa sadaka ya mnyama ili ile shida yake ifanye nini? Kwa hiyo damu ndio ilikuwa inatumika. Kwa maana nyingine, damu ina nguvu ya upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Damu ina nguvu ya upatanisho. Damu inampatanisha mtu na agano la aina yoyote ile. Damu inampatanisha mtu na agano la aina, iwe ni agano jema au agano baya. Ukienda kwa mganga au mganga akaja nyumbani kwako akakuchanja chale, damu ikatoka,
pale unachofanya, ile damu yako inaenda kukuunganisha na agano. Ile damu inakuwa na nguvu ya upatanisho, inakupatanisha na agano na huyo mganga na hivyo vizimba vyake na hiyo mizimu yake. Sawa. Ukichinja kuku kwa mganga, ile damu inayomwagika inakupatanisha na ule upande. Kwa hiyo damu ina nguvu ya upatanisho, na huu upatanisho ndio funguo au muhuri wa agano lolote lile. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo kama kuna agano lolote limewahi kufanyika katika maisha yako, basi ujue kwamba kilichofanya au kilichotia muhuri, kilicholithibitisha hilo agano ni damu. Uwe unajua au haujui. Sawa? Uwe unajua au haujui, kilicholipatanisha, kilichokupatanisha wewe na agano lolote lililoko katika maisha yako ni damu. Kama unaabudu mizimu, basi ujue damu yako au damu inayotembea ndani yako ilishakufungamanisha au ilishakupatanisha na hiyo mizimu. Sawa sawa? Ili sasa utoke hapo, unahitaji damu juu ya madhabahu. Mwambie mwenzako, juu ya madhabahu. Kwa sababu agano lolote linafanyikia madhabahuni. Unapoenda kwa mganga unafanya agano, ile pale ni madhabahu. Sawa sawa? Amen. Amen. Kwa hiyo ili upatanishwe, na wewe unahitaji damu juu ya madhabahu. Madhabahu yoyote bila damu sio madhabahu. Madhabahu yoyote bila damu, hiyo sio nini? Madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno madhabahu, tutakuwa tunarudi kwenye hizo lugha zao kidogo. Katika lugha iliyoandika Biblia ya Agano la Kale, neno madhabahu lilikuwa linaitwa Mizbah. Sawa? Mizbah ambalo linamaanisha sehemu ya kuchinjia sadaka. Full stop. Sehemu ya kuchinjia. Mbona mnijibu? Madhabahu sehemu ya kuchinjia sadaka. Ni machinjioni pa sadaka. Kwa hiyo Mungu, mtu anaweza akamwabudu popote. Sawa? Ibada anaweza akafanyia mahali, ila inapofikia wakati wa kuchinja sadaka, lazima aichinjie madhabahuni. Tunaelewana? Lazima aichinjie. Kwa hiyo madhabahu ni sehemu ya kuchinjia sadaka kuanzia wakati huo mpaka wakati huu, kwa sababu Mungu wetu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Madhabahu. Kwa hiyo ili ufanye agano na Mungu, lazima sadaka yako ichinjwe madhabahuni. Damu imwagike wapi? Madhabahuni. Baada ya hapo, kunaingia hatua ya pili ya mtu anaitwa kuhani. Ndio yule pale. Umenielewa sasa? Kuhani ndio mtu ambaye anaweza akaifanya ile sadaka yako ikaleta matokeo kwako. Yeye ndio mtu sasa wa kufanya upatanisho. Ndio mtu wa kufanya nini? Upatanisho. Huko tutaendelea kesho. Leo tuko kwanza kwenye madhabahu.
mtumishi wa Mungu ni kuhani, mpakwa mafuta wa Bwana, mtu wa kuheshimika sana, kwa sababu yeye ndio anafanya sadaka yako iwe sadaka. Baada ya kuchinja, baada ya damu kumwagika, yeye ndio ana mamlaka, ana mbinu ambao Mungu amempa, ana mbinu ambao Mungu amempa ili ile sadaka ilete matokeo kwako. Ndio maana usiwe mkimbia. Usiwe nini? Leo uko hapa, nimekuja kwa kweli, nimetoa na sadaka yangu, Bwana akubariki. Kesho umeenda kule, nimekuja, utatoa sadaka kwa mizimu. Kumbuka nilikwambia sadaka inafanya nini? Inafanya upatanisho. Kwa hiyo utatembea huku umepatanishwa na maroho mengine, umepatanishwa na mizimu. Sio kila mtu unaona amevaa suti ya sawa, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Biblia ishawakataa. Wengine wanasema tulitoa pepo kwa jina lako, wengine tulitabiri, alafu anasema ondokeni kwangu watendakazi wa uovu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na hilo ndio neno la Bwana. Na hilo ndio neno. Sema tumshukuru Mungu. Ampendi kuambiwa hivi. Lakini huo ndio ukweli. Ukiwa mkimbia utaumia. Kwa hiyo kama nimesema, madhabahu ni mahali pa kuchinjia sadaka. Sawa? Ambayo hii sadaka sasa, kwa sababu ya ile damu ya sadaka, itafanya upatanisho. Sawa? Itafanya upatanisho. Wakati Abraham ameambiwa atoe mtoto na akafika kweli kumtoa mtoto, lakini badala ya mwili wa Isaka kuchinjwa, ukachinjwa mwili wa kondoo, lakini kiroho damu ya ile kondoo ikawa ni damu ya nani? Ya Isaka. Mungu akasema sitakuzuilia baraka kwa sababu umenipa mtoto. Sitakuzuia baraka kwa sababu umenipa mtoto. Kwa hiyo baraka ambazo tunazisikiaga, baraka yoyote ile haiji mpaka mtu awe amefanyia upatanisho katika madhabahu. Baraka yoyote haitokei mpaka mtu awe amefanya nini? Upatanisho katika madhabahu. Tusome Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 28, anzia mstari wa 11 mpaka 19. Ni marefu kidogo, lakini soma. Mwanzo 28:11-19. Akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake afika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake. Biblia inasema alipobarikiwa, pamoja na kwamba amebarikiwa, akakimbia kumkwepa ndugu yake nani? Esau. Amefika mahali, kwa sababu usiku umeingia, akasema ngoja nilale. Sawa? Amen. Akasema ngoja. Alipolala sasa ndio anaona ndoto. Anaona ndoto, ngazi imesimamishwa.
Naomba hapa unisikilize kwa umakini sana. Anaona ngazi imesimamishwa. Biblia inasema ile ngazi ilikuwa imesimamishwa kutoka hapa duniani kwenda mbinguni. Ngazi ilikuwa imesimamishwa kutoka hapa chini kwenda wapi? Juu. Lakini kwa akili ya kawaida ngazi ilikuwa iwe imetoka wapi? Mbinguni, iwe inashuka duniani, si ndivyo? Lakini Biblia inasema ngazi ilikuwa imesimamishwa kutoka hapa duniani kwenda. Alafu akaona sasa malaika wanafanyaje? Ongea kwa sauti kama una uhakika na unachokisema. Wanapanda na kushuka. Maana malaika hawatoki mbinguni kuja duniani. Wanatoka duniani hapa wanaenda mbinguni. Alafu wanashuka. Wanatoka duniani wanaenda mbinguni. Alafu wanashuka. Maana yake ni nini? Maana yake tunaipata katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 8. Soma Mwanzo 12:8. Mwanzo 12:8. Kisha akaondoka huko. Huyo ni Abraham sasa. Akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli. Akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Hai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko. Ishia tu hapo. Baada ya miaka mingi Yakobo anatembea akajikuta ameingia kwenye chocho ambazo Abraham miaka mingi iliyopita aliwahi kujenga madhabahu. Haleluya. Akakuta amefika eneo ambalo Abraham aliwahi kujenga madhabahu. Akalala pale. Alipolala, Biblia inasema akaota hiyo ndoto. Baadaye alipoamka akasema hii ni nyumba ya Mungu. Mahali hapa nilikuwa sijui. Kumbe mahali hapa ni Beit El, nyumba ya Mungu. Ninachotaka kusema ni hivi. Madhabahu inadumu. Madhabahu inadumu. Kama mtu atakuwa na madhabahu, basi madhabahu ile itadumu vizazi vyake vyote. Sawa sawa? Amen. Sasa nataka tuendelee na Yakobo. Ni mbarikiwa, sawa? Lakini amekimbia. Kama wewe ambavyo umetamkiwa baraka, lakini maisha bado haeleweki. Na umetamkiwa baraka, umetamkiwa uponyaji, lakini bado unaumwa. Unajifariji tu, Bwana atatenda kesho. Endelea huo mstari wa 13. Na tazama, Bwana amesimama juu yake. Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako. Sikiliza, tunarudi tena kule. Kumbuka Yakobo ni mjukuu wa Ibrahimu, lakini Mungu anamwita baba yako. Damu. Endelea. Na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Baraka hizo sasa. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi. Baraka hizo. Nao utaenea upande wa magharibi na mashariki. Haleluya. Endelea. Na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Maneno ambayo alimwambiaga Abraham anakuja tena kumwambia nani? Yakobo. Damu imebeba zile baraka za Abraham. Abraham amekufa, hana uzao wa kujaza nchi. Twende. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe. Nitakulinda kila uendako. Nami nitakuleta tena mpaka nchi hii.
Twende. Baada hapo jamaa akafanya nini? Sasa hapo ndio shida inapoanziaga kwa kanisa. Baada ya hapo, hizo ahadi umezisikia, hizo ahadi za Mungu. Hizi ni sana ahadi ambazo Mungu anakuahidia kila siku. Ni sana neno la Mungu linapokuja likitamka mema ya maisha yako, likitamka baraka zako, likitamka uponyaji. Lakini baada ya hapo unatakiwa ufanye nini? Sawa sawa? Wana wa Mungu, sio kusema napokea tu. Napokea haisaidiagi. Wewe, kuna watu walipokea magari. Jamaa sema pokea gari yako, napokea. Kwa imani simama, inasimama. Anza kuendesha. Gari chukua fungo, weka gia, pacha. Miaka 10, 20 inaenda. Alipokeaga kwa miaka hiyo mpaka leo. Oi. Pokea nyumba, itatoka yanguke, yani ukute tu imeanguka. Au utaenda ukaokote, yani ukute nyumba tu kipande. Nimeokota nyumba. Siku hizi hata mapoli huwezi kuokota. Zamani babu zetu walikuwa wanaokota mapoli, si ndivyo? Akishafika tu anajipigia mpaka anasema hili ni la kwangu. Sasa hivi nenda katafute poli. Wanaweza siku. Ndio utajua kwamba lina mwenyewe. Kila kitu sasa hivi kina mwenyewe. Kwa bure hamna. Bure hamna. Paka mibuyu mnauza. Paka ubuyu mnafanya nini? Mnauza. Vitu ambavyo watu walikuwa wanavipiga mateke. Sasa hivi kuna maroli yamejaza ubuyu. Hakuna cha bure. Kwa hiyo endelea kuota mchana. Endelea kuota, baraka za kuota, endelea kuota. Lazima kuna hatua inapata. Baraka ikitamkwa juu yako, lazima kuna hatua inapata. Soma hizo hatua ambazo walifanya uwa. Yakobo akaamka katika usingizi. Sasa baada ya kuota hayo, kuona hayo maono, baada ya kusikia neno, sasa na wewe unaamka kwenye usingizi. Akasema, kwani Bwana yuko mahali hapa? Wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, Bwana yuko mahali hapa wala mimi sikujua. Wengi Bwana yuko mahali hapa na hamjui mpaka kesho. Wengi Bwana yuko mahali hapa na hamjui mpaka. Ndio maana hata hofu ya Mungu hamna tena. Ndio maana hata hofu ya Mungu hamna tena. Kwa sababu haujui kama Bwana yuko mahali hapa. Bwana anasema na wewe haujui. Unasoma neno, Bwana anasema wewe kupitia neno haujui. Ndio maana hofu hamna. Jamaa alipogundua kama Bwana yupo akaogopa. Yakobo akaweka nadhiri akisema, ndio kwanza. Baada ya kwamba Yakobo ameona haya maono, jambo la kwanza alichofanya ni kujenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujenga madhabahu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ahadi ya Mungu imekuja kwake, ambaye amekuwa na maono ya Mungu, cha kwanza anachotakiwa ni kujenga. Nimesema madhabahu ni nini? Mahali pa kuchinjia sadaka. Mahali pa kuchinjia. Kwa hiyo cha kwanza lazima mtu ajue kwamba anahitaji kuchinja sadaka kwa ajili ya hicho kitu alichokiona. Ningesikia makofi na vigelegele. Labda kama umeamua kubaki hivi. Lakini kama unataka kupiga hatua, hii ndio ukweli. Tena leo napiga. Yaani leo Mungu akusaidie leo. Twende. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile, na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu,
na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Na katika kila utakalonipa, hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Akaweka nini? Nadhiri. Jambo la pili ni nini? Nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nadhiri. Ninaongea na mtu mmoja. Leo. Hautavuka hapo kama hivi vitu viwili havijafanyika katika maisha yako. Jengea Mungu madhabahu. Jua kumtolea Mungu. Jua kumtolea Mungu. Jua kumtolea Mungu. Acha uchoyo. Acha umimi. Acha sina. Hiyo roho ya sina ikatae kuanzia leo. Amen. Alafu ukisema sina, unajiumbia kutokuwa nacho. Kwa sababu Biblia imesema kwamba mtu atakula matunda yanayotoka katika nini? Ulimi wake. Kwa hiyo ukisema sina, hauna kweli. Hata kile ulichokuwa nacho nyumbani kitanyang'anywa kwa namna ambazo hautajua. Lakini kwa sababu uko na akili ya juujuu, hauwezi kutulia, hautajua kwamba kimenyang'anywa. Utajua maisha haya. Ndio nimesema, nikaanzishe kaduka pale mtaani, mtoto ameugua ghafla, hela zote zimeenda hospitali. Ulisema hauna. Wakati tunasema tununue mixer, ulisema hauna. Kumbe una kibugu umejaza 800,000, unataka ufungue duka. Alafu huku umesema tena nyumbani kwa Bwana umesema, lile neno linakuwa kweli. Fika unakuta nyumba imeungua na kibugu cha chuma nacho kimeungua. Unaanza kusema ni uchawi. Haiwezekani kibugu cha chuma, haiwezekani kiungue. Hela zote zimeungua jamani, oneni. Mchungaji anasema kulikuwa shilingi. Mchungaji, ni majaribu kabisa. Kulikuwa 800,000 huko. Mchungaji maskini ya Mungu. Sasa bahati mbaya wachungaji wengine hawezi kusema sana. Atakwambia pole. Lakini kama ungejua kama ungejua umejipotezea mwenyewe kwa sababu ya neno lako la sina. Kama ninafanya biashara, faida yangu, uimarifu wa biashara yangu, matokeo mazuri kwenye biashara yangu yatatoka ninapokuwa ninachinja sadaka katika madhabahu yangu. Kama ninalima shamba, mazao yale ya shamba yatatoka ninapokuwa ninachinja sadaka madhabahuni. Yesu asifiwe. Amen. Wewe unalala, wenzako wanaenda makaburini kutambika. Wanafukia mbuzi mzima. Alafu hao ndio unaoshindana nao huko kwenye kazi zako. Jamani, siku hizi watu hawalimi hivi, sio mbolea tu. Hivi mnanielewa? Sio mbolea. Kuna watu wanaweka mbolea na mahindi yanaota, yaani ukiona muhindi ulivyosimama unafikiri ni mtama au ni uwele, kumbe ni muhindi na ameweka mbolea. Muhindi wembamba. Alafu anaeka 3 hapo. Alafu ni mpendwa. Akishafika anaanza kulia shambani, anaanza kuleta kwa duka. Shikana baba, anazunguka shamba. Shikana baba, umesema tutazama pooza Bwana. Ndio ushazama pooza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ushazama pooza hivyo. Ndio maskini umeingia hivyo kama utani. Ulikopa hela za watu ulimie, ukiwaaminisha mwakao nitavuna. Imani imeenda mrama. Nena kwa lugha kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako anapoenda kabla hajaanza kulima, mvua zijanyesha, yuko kwa mganga. Yuko kwa mganga. Ngoja niwaambie hiki kitu. Unajua mimi nilikuwa kazi amini kama wachawi wanafanyaga kazi za kulimisha watu usiku.
Kuna mtu anaamini hapa? Mimi nilikuwa nimeokoka, lakini nilikuwa siamini. Kwa sababu gani? Hakuna mahali niliwahi kupita nikakuta shamba limelimwa usiku kwa usiku, kesho shamba limelimwa, nikawa siamini. Kwa hiyo nikawa najua vingine labda ni mambo yetu sisi walokole tunaongezaga chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku moja nikawa nimeenda mlimani kukesha. Wakati ninaendelea na yale maombi, tulikuwa na rafiki yangu. Mida ya saa 7 chini ya mlima hiyo kulikuwa na mashamba. Tukaanza kusikia watu wanalima live. Watu wanalima na fimbo kabisa, unasikia ukapigwa fimbo. Watu wanalima. Sasa wewe shamba lako liko hapa, hauna chochote, hauna maarifa ya Mungu, hauna sadaka, hauna fungu la 10, hauna nadhiri yoyote, hauna. Alafu unasema kwa imani mwaka huu ninavuna, ni mwaka wa mafuriko. Utapata mafuriko ya njaa. Ndio maana watu tuko hapa tunalimaga miaka nenda rudi, na yale mashamba yetu, kilimo chetu hakijawahi kututoa hata baskeli hujawahi kununua kwa sababu ya shamba. Alafu anakuja mgeni, shamba lile lile ambalo wewe unalimaga, anakuja mgeni unamkodishia, anatoka na pikipiki. Bwana Yesu asifiwe. Amelima msimu huu, amejenga nyumba na pikipiki juu, anakuachia na kashamba kako, anaenda kununua na sehemu nyingine. Wewe unaendelea kulima. Ulikuwa na debe 3 za mbegu, unaenda unamwaga zote. Baada ya hapo ukija kuvuna, unavuna debe 2.5. Hazifiki hata 2. Haleluya. Bwana ni mwema. Utaendelea kunena kwa lugha sana. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kunena. Mwenzako amechinja sadaka kwenye madhabahu yake kule, hawanaga mchezo kwenye madhabahu zao, hawana mchezo. Ndio maana lijamani kisema tunatoa mama yako, linatoa kama halina, hadi kama halioni. Mama mzazi, mama mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Mama, bora watoto unaweza ukapata mwingine, lakini mama haujikupata mwingine. Baba haujikupata mwingine, akiondoka ameondoka, lijamani na fieka kama lina akili nzuri. Kesho linakuja na gari hapo. Ndio shukuru. Jofu. Sasa siku bwana, ni nzuri. Naomba lift, linakupandisha, afu linaanza kuweka na bongo flavor. Tu inuka, inama, inuka, inama. Afu nasema bwana mimi nimeokoka. Kwa sababu umeokoka gani au una hela wewe bwana? Utainuka inama mpaka Dodoma. Naomba lift. Vuta sigara humo, bangi linavuta, halina shida. Kama umeokoka singenunua gari yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi naamini tunaweza tukatoka hapa tulipo. Mimi ndio ninachoamini. Yaani ninaamini 100%. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu Mungu tunayemwabudu, hata hivi unavyotuona hivi, wengine ni afadhali. Yaani hapa tayari anatupigisha hatua kutoka huko tulikokuwa. Wengine kama sio Mungu tungekuwa machokora. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wengine tungekuwa nini? Kuna watu ukiona amevaa suti, wengine wametoka kwenye kijiji kina nyumba 3. Yaani kijiji kina nyumba 3. Lakini leo hii ukimwona amevaa suti,
Mungu amefanya kazi kumsaidia. Mungu amemtoa mahali. Kuna siri hao watu waligundua, ambayo hii siri ni hii tunayozungumza sasa, na sisi tuitumie.